بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، لو كتك ما زنكتيو يا سورة القصص رتكو قصة تقارون أمبتو تتبي ينفانو وتوينجي كتك جميع وتفاتا ni watu ambao wanatamaa, wanaipenda dunia sana. Na kwa hivyo aina watu hawa, aina hii, utaona kwamba wao si muhimu kwao njia gani ya kuchuma mali. Kwa njia yote ile muhimu, anataka lengo lake kubwa, anataka kuwa tajiri, anataka kuwa kustarehe kwa kila aina ya starehe. Tunaanza kwa aya hii na tutamalizia kwa aya hii. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, anasema katika surati al-Qasas, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, tilka ad-darul akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wa la fasada wal 'aqibatu lil muttaqin. Na maana maneno haya, tilka ad-darul akhira, hiyo ndio nyumba ya akhira, hayo ndio makazi ya akhira. Najaluha, tunaijalia, tunaiweka, tumeifanya watu gani? Lilladhina la yuriduna, kwa ajili ya wale watu ambao wasiotaka. Wasiotaka nini? Uluwan, kujipa ulwa na kujitukuza. Fil ardi, katika ardi duniani. Wala fasadan, wala wasipenda kufanya ufisadi katika ardhi, yani duniani. Wal aqibatu lil muttaqin, na mwisho mwema ni kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Muttaqin, kisa cha aina mbili za watu. Watu kwa ajili ya malezi, kwa ajili ya elimu zao ndogo, kwa ajili ya mazingira wanaoishi, hawaja kulia kuinukia kwa njia ya takwa na ucha Mungu. Labda wazee hawajachukua jitihada ya kuelekeza watoto wao tokea udogoni. Kwa hivyo wanapokuwa wakubwa, wanakuwa na tamaa za kidunia. Kwa wao dunia ni kila kitu. Waislamu wanasali, lakini hajali kuchukua riba, hajali akipata mali kwa njia yote ile akanyakua akaondoka nazo. Akili yake yeye ni kuwa watajiri na kuishi maisha starehe. Kila anapoona wenzio na starehe, Mwenyezi Mungu amewakirimu, na yeye anataka kama wao. Anatamani kwamba mali ile iwe mikononi mwake. Anakuwa na hasad na uchoyo, hata kwamba iko mali ile inampokonya, inamtoka yule mwenye kuwa nayo, basi atakuwa na furaha. Na aina hii ya watu iko kwa kuiba, iko kwa kunyang'anya, iko kwa kukopa sirejeshe. Ikiwa wameona njia ya zahila na ujanja kuwanyang'anya watu mali zao, kwa njia yote ile hawajali wao. Muhimu wanapopata mali hawatizami, je, kutoka njia ya halali au si ya halali. Labda tukisoma ayat katika sura ya Qasas, tukatizama aina hizi mbili za watu. Yule ambaye kila anachokichuma na kitazama, je, nimechuma kwa njia halali au si halali. Anayeogopa mali ya haramu wala hataki kuisogelea, kwake yeye kila shilingi anayochuma basi anahakikisha kwamba ni halali. Na huyu mwingine hajali, anataka kukusanya tu kwa njia yote ile. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatupigia mfano wa Qarun. Anasema katika aya 78, inna qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa ataynahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwati idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allah la yuhibbu alfarihin. Hakika Qarun alikuwa katika watu wa Musa, lakini aliwafanyia dhulma,
Allò dolun, watu. Natunim pa khazina. Wa'ataynahu min al-kunuz. Natunim pa khazina. Ambazo ma inna mafatihahu latanuu bil'usbati ulil-quwa. Mahazina ambazo funguo zake za sto, za hazina, za madhahabu, na mali nyinginezo, basi zile funguo zake latanuu bil'usbati ulil-quwa. Funguo zake tu, basi zinatopeza watu wenye nguvu kuzichukua. Ith kala lahu kawmu la tafrah. Walipomwambia watu wake, kawmu yake, usijigambe, usifurahi, usitakabar, la tafrah. Kwa nini? Kwa sababu inna Allah la yuhibu alfarihin. Allah hapendi wenye kufanya majivuno haya, wenye kujigamba. Halafu, Allah anatupa nasaha, anasema, wabtaghi fi ma ataka Allahu dara al-akhirah. Wabtaghi fi ma ataka Allahu dara al-akhirah, na utafute. Kwa aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, utafute dara al-akhirah, makazi akhira. Lakini hata hivyo, Allah anasema, wala tansa nasibaka min ad-dunya. Wala usisahau fungu lako, usisahau kile alichokupa Mwenyezi Mungu, basi starehe nazo kwa njia halali. Wala tansa nasibaka mina dunia. Naam, ichukue dunia kwa mujibu ulivyopewa, kwa njia halali iliyoamrishwa. Dini haikatazi kustarehe, lakini kuto kuvuka mipaka katika starehe. Dini haikatazi kutumia vizuri na kula vizuri na kuvaa vizuri. Naam, la tansa nasibaka mina dunia, lakini iwe kwa njia ya kuto kuvuka mipaka ukaingia kwenye haramu. Wala tansa nasibaka mina dunia, wala usisahau fungu lako katika maisha ya kidunia. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Muhimu pia ufanye ihsani, ufanye wema kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyokufanyia wewe wema. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Ikiwa Allah amekufanyia wema, basi na wewe fanya wema. Lipa shukuru, iwe ndio shukurani yako hiyo. Kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyokufanyia wema, na wewe pia ufanye wema. Wala tabghi al-fasada fi al-ardh. Kwa upande mwingine pia usitafute njia za kufanya ufisadi, njia za kudhulumu na kuharibu, njia uharibifu kwa ajili ya wewe kutaka kustarehe. Wala tabghi al-fasada fi al-ardh. Inna Allah la yuhibbu al-mufsidin. Hakika Allah hawapendi kabisa wenye kufanya ufisadi. Hao mafisadi wenyewe Allah hawapendi kabisa. Kwa hivyo Qarun anaonywa na wenziwe na kaumu yake, watu usifanye hivyo, lakini hata habari hana. Nini kasema Qarun? Qala innama utituhu ala ilmin indi. Hivi ndivyo alivyosema Qarun. Kasema, kwa hakika nimepewa haya kwa sababu ya ilmu nilionayo. Yani anakataa wema aliofanywa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ilmu uliokuwa na wewe nani? Awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alqurun. Yeye hajui haya. Hakujua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala keshaangamiza wangapi katika kuruni zilizopita, umma zilizopita, watu ambao man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a, watu ambao walikuwa na nguvu zaidi, walikuwa wenye nguvu zaidi kuliko yeye, na wenye makundi makubwa, walikuwa na security kubwa, watu wengi wa kumlinda. Huyu ndio Qarun. Lakini anaambiwa kwamba wewe si chochote, si lolote kulinganisha na walikupita wewe kabla. Kwa nguvu walikuwa na nguvu zaidi kuliko wewe, kwa watu walikuwa na watu wa kuwalinda na majeshi makubwa makubwa, na wote hawa. Wala yusalu an dhunubihim almujrimun. Mwenyezi Mungu amewaangamiza subhanahu wa ta'ala, na wakosefu
هواتبوليزو خبرية ذنبي زاو. نعم الله نسيما. فخرج على قومه في زينته أكاتوكي واتواكي كما بمبوياكي كتك بمبولاكي زوري نمقوم زوري نمذهب تيلي نكيل نجيا كل بامبا كتك زينة كتك ما بمبوياكي. فخرج على قومه في زينته نيوتكونيش كبرياكي نمالي لكوانايو نوويزو na maaskari wamemzunguka na watu wanaomlinda. Sasa picha kama hii inaleta taathira kwa jamii. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, wakasema wale ambao wenye kupenda maisha ya duniani. Wale wanaotaka maisha ya dunia hawataki akhira, wamesema nini? Wamesema ya laita lana misla ma utiya Qarun, ya leti na sisi tungelipewa kama alivyopewa Qarun. Ala, na nyinyi mnataka kama yeye? Hivyo ndivyo aina ya watu wako, kama hivi wakiona wenzio wamestarehe inakuwa jicho la kibaya juu yao, inakuwa hasadi inawajia, wanatamani nao wapate. Na hapo ndio wanavyokaa kufikiria njia zozote zile za kuchuma mali, hata ikawa njia sio za halamu, njia sio za halali, njia za haramu, njia ya ufisadi, njia yote ile wanachuma. Iko kuuza vitu vyenye kukatazwa, ikiwa bangi na unga na mengineyo, almuhimu wapate mali wawe matajiri. Wanataka kutajirika mara moja, wanatamani na wao kuwa kama wale. Ya laita lana misla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Wanaona huyu ana bahati kubwa, bahati yake adhim, amestarehe mtu huyu, na sisi nataka kuwa kama yeye. Lakini daima katika jamii wanapokuwa na watu wenye kujua na watu wenye kupenda kufanya wema, inakuwa ni wajibu wao kuwaonya watu hawa na kuwaelekeza. Na katika kila kaumu lazima wawepo wenye kuamrisha mema na kukataza mabaya. Na hapa waqala alladhina utul ilma, waqala alladhina utul ilma wailakum, na wakasema wale waliopewa ilmu na wakawa wanamcha Mwenyezi Mungu na wanaishi maisha yayo, ingawa maisha ya hali ya chini lakini ya kuridhika, wanaambia ole wenu, wailakum, wale waliopewa ilmu, wale wenye imani wanarudi wenzao wenye kutamani kuwa kama Qarun. Wanaambia wailakum, ole wenu nyewe, thawabullahi khairun liman amana wa amila saliha, thawabu za Allah ni bora kwenu kwa wale wenye kuamini na kafanya mema. Naam, aminini, fanyeni mema, na kama mnataka kufanya mema basi mtaona kwamba yale maisha aliyokukisieni Mwenyezi Mungu yanakuridhisheni. Wardha bima qasama Allahu lak, ridhika kwa ile alichokupa Allah. Takuna aghna nas, takuwa kuliko hao matajiri. Moyo wako unakuwa tajiri. Utajiri si katika mali na starehe, bali utajiri katika moyo. Akaambia nini? Akaambia thawabu Allahi khairu liman amana wa amila saliha, thawabu za Allah ni nzuri zaidi, bora kuliko mali hii. Alkalil alladhi yakfik khairu min alkathir alladhi yutghik, qalil kidogo chenye kukutosha bora kuliko kingi chenye kukupotoa na kukufanya dhalim. Hapa akasema hawa watu wema, wala yulaqaha illa sabirun, hatapewa imani hiyo isipokuwa wale wenye usubiri. Asabiruna ndio wenye kuwa na moyo wa kuridhika, moyo wa kutosheka, moyo wa kuto kutaka makubwa, moyo wa kumjua Mwenyezi Mungu na kumwogopa. Na hawa watu ni moyo ambao wa kupenda kwa nasihi wenzao, kama hawa alladhina utul ilma waliotajwa hapo, waliopewa ilmu. Basi Mola subhanahu wa ta'ala anasema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, basi tukamdidimiza yeye na nyumba yake katika ardhi.
Kadiri alipokwenda juu na kutaka kujionyesha yeye ni adhim, yeye mtukufu, wa kadiri alipodidimizwa chini ya ardhi kuonyeshwa yeye ni dhalili kabisa, akadidimizwa, fa khasafna bihi, fa hapo hapo, baada hapo tu, baada ya shughuli aliyofanya na pati kubwa aliyofanya na kujionyesha mbele za watu, basi tukamdidimiza yeye na nyumba yake katika ardhi. Naam. Fama kana lahu min fiatin yansurunahu min dunillah, wala halikuwepo kundi lolote la kuweza kumnusuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama kana min almuntasirin, wala hakuwa miongoni mwa wanaojitetea. Watajitetea kwa nini na huku wanaangamizwa? Ana uwezo gani? Sasa basi, hapo ndipo wanaporudi mbio wale walotamani kuwa kama Qarun, wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil ams, basi wale walotamani kuwa pahala pake jana wakasema, ya leti na sisi tungelipewa kama Qarun. Yaquluna, wanasema nini hawa? Waika anna Allah yabsutu rizqa liman yashau min ibadihi wa yaqdir, wakawa nasema kumbe Mwenyezi Mungu humkunjulia riziki amtakaye katika waja wake. Wa yaqdiru, na pia humpa kwa kadiri ndogo katika waja wake na kumdhikisha amtakaye. Naam, Mwenyezi Mungu anafanya hivyo. Wakajuta na kusema, na hii bora mtu alau kuona makosa yao na wakajirudi, laula an manna Allahu alaina la khasafa bina, lau ingelikuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingelikuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutufanyia ihsani, basi la khasafana, anasema hapa la khasafa bina, na sisi pia angelidimiza kama alivyodidimizwa Qarun. Wa kaannahu la yuflihu alkafirun, kumbe makafiri hawafanikiwi, hawafuzu, hawafaulu. Naam, la yuflih, la yuflihu alkafirun abadan, mwisho wake wote utakuwa mbaya tu. Hapo kama tulivyoanza, tutamalizia kwa aya hii, tilka darul akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lil muttaqin. Tilka darul akhira, hiyo ndiyo nyumba na makazi ya akhira, naj'aluha, tumeifanya, lilladhina, kwa wale, la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada, wasiotaka kujitukuza na 'ulwa duniani wala kufanya ufisadi, wal aqibatu lil muttaqin, na mwisho mwema kwa wale muttaqin, kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, kwa yale aliyokumbana nayo na fitna mbalimbali, na akaja akamua Urwa kwa amri ya khalifa wakati alipokuwa wali wa Madina, lakini jambo kalifanya kwa sababu amri ya khalifa imekuja, lazima atekeleze, lakini alikuwa anachukia kufanya hivyo. Kosa lile Urwa anajua kwamba huyu ametumwa na khalifa, na inasemekana akamsamehe pia, lakini kawa yeye alivyoamrishwa amue, kwa sababu asilete fitna na chokochoko katika jamii, ibidi amue, lakini siku zote anajuta. Na maneno aliyoambiwa na Urwa anakumbuka mpaka huko anatoka roho, na huko anakumbuka aya hii, tilka darul akhira naj'aluha lilladhina, tilka darul akhira naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lil muttaqin. Allahumma ij'alna minal muttaqin, Allahumma ij'alna minal muttaqin, Allahumma ij'alna minal muttaqin. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.